Sasa wanacho watu wasafiri wanafanya aje? Wanatoka Nairobi. Eh? Yeah, Christmas. Majina ni Deriko Mondi. Katika eneo ya Green Line tunasafirisha vyema. Leo tumeweza kushukisha vitanda 20, magodoro ka 15 hivi. Mimi asawa mimi nilikuwa naona hiyo inatendeka kwa sababu huko Western tunajua tunaenda Nairobi kusaka. Sasa tunatoka nyumbani kaa tuna kitu. Tukienda town ndo tunaenda kusaka. Kama hii msimu wa Christmas tumepata chance ya kurudi kusherekea nyumbani. Wanabeba mzigo yote ili nyumbani pia kukue mzuri, si town peke yake. Sasa naam, ni faida juu kwa sababu hizo mzigo hatutabeba bure pia, usimuone. Ni sherehe. Ndio. Mwingine anaweza kuwa na ile excuse anabebana na mizigo yote ya nyumba kwa sababu kule Nairobi maisha ni magumu bwana. Hii sola inachoma watu bure. Ukiangalia wengi wenye wametoka Nairobi wamekonda. Mtu saa zingine ni ile 80-50-50 anaweza rudi Nairobi ama asirudi. Heri akae kwa vitongoji akilimia watu kuliko kuwa kule Nairobi kwa kazi ya shilingi 10,000. Atatoka pale mpweke msoto kabisa ako maskini oyahaya. Sasa ako na jambo mbili. Aende Nairobi kuumia katika maisha magumu ama abakie nyumbani kwao. Kama ni kuumia, heri aumie akiwa nyumbani. Kwa majina naitwa Vuvu, na mimi nimetoka Mtito Andei, naelekea nyumbani kule Luahaha. Ukiona tumekuja na kitanda hivi sio kutaka kwetu kwa kweli. Ni maisha yamekuwa magumu sana na tuwezi afford kuweka vitu labda kule mashambani pia. Unaona unatembea na vyombo vyako. Labda serikali ingetusaidia kidogo, labda sisi tunafanya mambo ya jua kali hivi. Ingekuwa ni sawa kama labda si watu wa jua kali tunalipwa vizuri, ungekuwa labda unanunua kitanda kingine kule nyumbani na kule pia penye unafanya kazi unanunua kitanda kingine. So ni maisha nafanya sisi tunasafiri na vyombo vyetu. Naona mtu kama siku ya Christmas hivi ni lazima tukuje nyumbani. Manaka Januari mimi nitakuwa narudi tena kule kazini Mtito Andei. Tena nitabeba vyombo vyangu nirudi navyo. Unajua pia kuna masuala mengi sana yanafanya mtu. Kuna mwanzo pia kuna wale labda ukiwaza unajua pale tunaishi pia tunaishi yale majumba ambayo yafai pale, sasa tunasema labda ghetto. Unaweza kwenda nyumbani ukirudi umwacha vyombo vyako unapata mwingine amejishindia. Sitaki kusema ameiba lakini amejishindia. Alafu huwezi muuliza tena inakuwa vipi. Sasa hii pia ni njia moja unachunga vitu vyako lakini unatembea na vyombo vyako yani. Ya, manako kina nyumbani utavilalia ukirudi tena unavyo uko navyo. Asanteni sana. Jina langu ni Alex Makoha. Nimesafiri kutoka Kitale kuja Bungoma kwa ajili ya kujiunga pamoja na familia kwa msimu huu wa Krismasi. Na yeah. labda kwa nini ukaamua kusafiri na kitanda na nyumba yote, kwa nini? Ya kidogo hali ya gharama ya maisha imepanda. Na lazima uwezi wacha vitu vyako kwa nyumba, lazima utalipia. Sasa unaposafiri unasafiri nayo, ukirejea basi unaweza tafuta nyumba nyingine yenye iko na at least bei ya chini kidogo. Anaweza nunua kingine kifika huko. Kulingana na hiyo wakati vitu zitakuwa bei imerudi chini. Ni ukweli kwa sababu gharama ya maisha imepanda juu sana, na kwa vile maisha ya mjini imekuwa ya juu sana. Sasa hii itafanya watu wengi wasafiri mashinani ambapo wanaweza pata angalau maisha yenye iko chini. Ni mara ya kwanza kwa sababu ya hali. Wengi wao hawana matumaini na maisha huko Nairobi. Sababu kuu, gharama ya maisha imesonga juu, hawana matumaini ya kurudi huko. Ndio maana naona wamebebana mpaka masufuria, mpaka vitanda, viketi wanarudi nazo sababu ya gharama ya maisha huko juu imepanda zaidi. Sasa naona heri akae mjini kuliko huko. Ndio maana naona watu wanabebana na vitu wanatoka huko juu wanashuka sababu ya gharama ya maisha imepanda juu sana. Hawana matumaini na maisha huko juu. Ndio maana unaona ya kwamba watu wote wameshuka na hawana matumaini kabisa kurudi huko sababu ya gharama ya maisha. Nashukuru sana msemo huu wa Christmas. Naona kutoka pande sisi kama tunapepa watu kutoka Kisii, Nairobi. Huko kwetu tunafurahia sana juu waluhya yetu
wanahama mara moja na vitu zote, mabrangeti, kila kitu. Na ukiangalia wakati wanapepa hizi vitu, fare pia imepanda juu. Na wakati wanaingia hivi, hizi vitanda vya wanakujanga hivi, unajua kwa nyumbani pia ni nadiri sana, juu unapata kwa nyumbani mawengi hatuna marazi. Sasa tukitoka huko juu itabidi waame na vitu zao ndio wakuja hapa, tena wakimaliza maybe saa zingine hata inakuwa ngumu kudumu nazo kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Sasa inabidi wapake huko nyumbani hizo marazi zao wakilalia, na fare nice mizigo inakuanga bei kali sana sasa, sababu pia hata NTSA pia inakimbizana na sisi mpaka tunashindwa. Sasa mama ako saidi na watoto sita, ako na mzigo NTSA ndiye kwa parapara hata kupita hatupiti. Sasa tungeomba Rais Ruto utusikie vizuri, ambia NTSA hivi, wakati kama saa hii msimu wa Christmas, sisi tumekubali masharti, tubebe capacity, tusafiri salama, lakini NTSA please, tunaomba msitukimbize mstuni. Naona magari mingi sasa zinapita mstuni, juu watu wanahama, misiko ni mingi.